wamekaa chini na viongozi wengine wa Karmeni na wakaona njia mwafaka ya kuendesha shughuli za kimaendeleo ni kwamba ni wakae pamoja na wananchi na wapatie wananchi uwezo wa kuchagua miradi pamoja na kufanya komiti zao wenyewe ambazo zitakuwa zinafanya uamuzi ya yale mambo ambayo wangependa wayafanye hapa Kaloleni badala ya kuchaguliwa miradi pamoja na shughuli nyingine za kufanya kuchaguliwa na viongozi. Kwa kwamba tunataka hata zile kaunti nyingine ama wadi nyingine, tuanze na wadi kwanza zetu za Kilifi ziweze kuiga mfano huu kwamba kuwe na komiti mashinani ambazo zitakuwa zinaangalia mambo ya maendeleo badala ya kwamba iwe ni MCA peke yake ama mimi au gavana tunasema vile tutakavyoendesha shughuli za kaunti. Tumerudisha ugatuzi kwa wananchi ili wananchi wenyewe waweze kuamua yale mambo wanayotaka.